siasa iwe ni sera na siasa ni ushawishi, hatulazimishi mtu yoyote kumpigia mtu ambaye hamtaki. Si ni kweli? Tunataka viongozi wote wa hapa na wa kitaifa wapewe heshima yao. Maneno yanatupiwa watu wakubwa kule juu, hata sisi kama vijana hatufurahi. Maneno yanatupiwa rais, maneno yanatupiwa kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga, wanasema sisi tuliingia katika chama chao. Mimi ambaye nazungumza sasa, nimekuwa katibu miaka mitatu. Kama ni kuingia ndani ya Jubilee, mimi ningekuwa sahi ni waziri ndani ya serikali. Ahadi ambazo zilitolewa na serikali hii mwaka wa 2013 na mwaka 2017 lazima tuwadai. Kama ulituahidi stadium, unataka tukudai mawe? Hatuwezi, uwezi kutuahidi stadium alafu tukudai mawe. Tunataka stadium. Kwa hivyo hamkosei mkiuliza, mseme kazi milioni moja ambazo ulituahidi ziko wapi. Lazima mseme, hiyo ni haki yenu. Na vile Biblia imesema hamwezi kuahidiwa mkate mpewe mawe, mtu aliyekuahidi kazi asikuletee wheelbarrow na ukubali. Hata ukichukua hiyo wheelbarrow mpatie CV, umwambie nikisukumanga hii kitu kwa barabara nitafutie ile kazi ambayo uliniahidi. Lakini vile tunaenda kwa siasa, paka tuheshimiane. Vile nimesema hapa, ukiwa unatafuta kura, wewe tafuta kura kwa amani. Mambo ya kutuzi watu wachana nayo. Lakini yale nimeona rais anaongea, naibu wake anamjibu, hivyo hivyo tukiendelea hivyo, tukifika uongozi uchaguzi ujayo, jameni, tutakuwa na shida. Mimi nilikuwa hapa wakati tulikuwa na uchaguzi wa mwaka 2007. Sisi tulipoteza watu zaidi ya 1,000. Ndio kwa sababu tuna hii BBI. Lakini vile nimeona inaendelea, tunataka tumheshimu rais. Hata kama wewe umpendi sura yake, lakini yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Ujuzi. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tu si kuwalazimisha, lakini nataka kuwaomba nyinyi mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka Matungu iendelee mbele. Na itaendaje? Itaenda mbele iwapo mtamchagua mtu ambaye ana experience ya bunge, ili aje tufanye naye kazi, tumsukumie hii na hiyo. Sasa ukileta mtu mpya ambaye mimi sijui, itachukua muda ndio damu ianze kusikizana, si ndio? Nilisema ya kwamba kweli mmesikia mambo ya BBI. Na tumesema ya kwamba kwa BBI pesa mingi itakuja mashinani. Na pia MCA atapata pesa. Hapo mbele sisi tukimaliza mambo ya hii kura, tutakuja hapo chini tufanye civic education, mundu kumundu mjue mambo ya vitabu. Na mimi narifishukuru governor jana alikuwa na mkutano, na wakatuahidi ya kwamba vitabu itakuja mashinani, na kama hamwezi kusoma, ma MCA watamsaidia na sisi tutamsaidia. Kulagwene.